RGG Ministries International present to you MetaMorphoo Camp Season 4. Ujumbe mkuu ni kukua na kushinda katika neema. Kukua na kushinda katika neema. Apostle Aston from RGG Ministry will minister. Mungu amekuzaa katika roho. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 na mstari wa 5 na 6. Mungu amekuzaa katika roho. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu. Prophet Allen from RGG Ministry will minister. Macho ya moyo yatue nuru, the eyes of understanding. Macho ya ndani yatue nuru, maana yake inawezekana nje watu wanaona lakini ndani wana kisa. Evangelist Daniel from RGC Ministry Goba Center will minister. Na ni kwa sababu ya matokeo ya kuamini kwako. So we believe until it come to pass. Prophet Edson from I Am The Word Ministry will minister. When you examine yourself, you set time to examine yourself. You pay attention to your life. Are you progressing? Yeah, unaendelea, unapiga hatua au unarudi nyuma? Watu wengi hawajizingatii. Tarehe 23 hadi tarehe 26 November, Alhamisi hadi Jumapili, na hakuna kiingilio. Watu wote mnakaribishwa hapa.